Mtazamaji, heri punda afe lakini mzigo uweze kutua mahala ambapo ulikuwa unahitajika kufika. Kinara wa muungano wa Azimio Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga wakiwa wanashirikiana naye Rais Mustafa Uhuru Kenyatta, George Wajakoya, Jeremia Kioni kiongozi wa masufuria, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria, Kalonzo Musyoka, pamoja na viongozi wote wa muungano wa Azimio Umoja wa Kenya, siku ya leo ya Alhamisi tarehe 20 wapo katika kaunti ya Murang'a katika mwendelezo wa mikutano yao ya People's Baraza ambayo ni miungano ama mikutano ya duru ya pili. Odinga hapo awali mnamo siku ya Jumanne kupitia kwa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria waliweza kufikisha notification letter kwa upande wa afisi ya kamanda wa polisi katika kaunti ya Murang'a, ila kamanda huyo ambaye anafahamika kama David Muthie akaweza kutupilia mbali mkutano wa muungano wa Azimio Umoja wa Kenya upande wa Murang'a. Ila Odinga aliweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba hayo tu ni madai ya uoga, lazima mkutano wake uweze kuendelea jinsi ambavyo ulikuwa umepangiwa ama ulikuwa umeratibiwa upande huo wa Murang'a. Odinga ameweza kurejea na mikutano yake ya People's Baraza kwa duru ya pili, huku akiwa anashinikiza kwamba seva lazima ziweze kufunguliwa pamoja na unga uweze kupunguzwa hadi shilingi 100 hapa chini, kwani shilingi 20 ambazo Rais William Samoei Ruto aliweza kupunguza haziwezi zikasaidia chochote kwa Wakenya ambao wanazidi kuumia hapa chini.